injili za kitapeli sina. Unataka gari koma, fanya biashara, uwe na discipline, fanya mambo. Hakuna haja kutapeliana hapa. Yani nianze kukudanganya mtu mzima na miguu yako miwili kama boda boda, alafu nikwambie eti utapokea magari kutoka wapi? Alafu kabla hujapokea magari nakwambia leta hela hapa. Eh, leta si. Sasa anayepokea hapo ni nani? Ni wewe au mimi? Yani injili tuanze kudanganya na watu wazima namna hii. Kwamba usifanye kazi, usubirie kuna miujiza. Umekaa tu hapo kwenye sofa, baba, shusha baraka zako, shusha. Jinga kabisa wewe. Yani vitu vija tu vyenyewe hivi hivi tu. Mana zilishuka jangwani kwa sababu walikuwa safarini. Ndio Yesu Mungu akawashushia mana. Wakala mikate, wakashiba na nyama, wakaenda. Walipofika Kanani hakukuwa na mikate iliyoshuka tena. Ni watu kulima zabibu, kufuga, kufanya kazi. Sasa wewe uko jangwani mpaka mwingine anageuka kuwa pepo, anaombea watu wapoteze hela. Anaangalia chini, ya Mungu anaweza kudonkuda. Yaani unaombea watu wapoteze hela zao, umeshakuwa agenti wa kuzimu, watu wapoteze hela uokote wewe. I say ukija kwenye semina za mgogo hiyo miujiza ya ajabu ajabu haipo. Mimi nakwambia ukafanye kazi, nitaombea kazi zako. Yaani napofika kwenye maombi, kipengele cha maombi, naomba Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ukisukuma chapati zipate wateja, ukipika mandazi yapate wateja, ukizungusha samaki zinunuliwe, ukizungusha ndizi zinunuliwe, ukizunguka na michicha huko watu wachukue. Niombe kazi ya mikono yako. Hatuombeaki wavivu. Wavivu ni kero. Amen. Ndio. Mimi nawaambiaga watu ukweli, na wakati mwingine watu wananichukia kwa sababu nasema ukweli. Nawaambia kama ulikuja hapa Arusha eti wewe nimekuja kusafisha macho na kaa kwa mjomba. Huna kazi yoyote kutoka asubuhi paka jioni unaangalia tu tamthilia, sijui michezo, sijui vitu gani. Ukisikia mtume na nani kule, "Hey, niende wakaniombe nipate nani kwa kazi ipi?" Kuchakaza makochi ya watu kwenye sebule ndio upate hela. Kuongeza ruku kwenye majumba ya